Mbunge mteule wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai amekuwa kielelezo kwa mamia vijana katika eneo bunge hilo kaunti ya Nakuru akiwa na umri wa miaka 35. Na Mutai amepanda ngazi maishani kutoka kuwa mchuuzi wa makaa na kuwa mbunge. Mutai sasa ni miongoni mwa wabunge 290 waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi. Na Marian Nyambura na taarifa hiyo. Jumapili asubuhi katika eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, Alfred Mutai ambaye ni mbunge mteule anatukaribisha nyumbani kwake. Zimepita siku 11 tangu alipotangazwa mshindi wa kiti cha ubunge eneo la Kuresoi Kaskazini, hatua muhimu maishani mwake. Ila kabla ya ushindi huu, Mutai anatueleza kuwa alipambana kukabiliana na vizuizi mbele yake. Nilichoma hiyo makaa hiyo mamiaka kutoka 2011 2014. Ilikuwa ni kama yani makaa, sasa nikaingia ile mkokoteni, nikatoa miti zile mikoko hapa, nakuja naweka kibarua kupasua hizo vitu, hizo shughuli zote. So nilienda hiyo kazi yote mpaka 2016. Tuseme mpaka niingie nafasi ya MCA. That was around 2017. Mutai ananieleza kuwa kwa miaka mitano alipokuwa mchuuzi wa makaa, alijipata pabaya wakati serikali iliweka makataa ya kuuza makaa. Niliweza kufanyiwa arrest not less than 4 times. Mahali ambapo mkielezewa saa hii, nilifika hadi prisons ya Mlimani. Safari yake katika siasa ilianza mwaka 2017 alipoteuliwa kuwa mwakilishi wadi ya Sirikwa Kuresoi Kaskazini kwa muhula mmoja kabla ya kuwania kiti cha ubunge cha Kuresoi Kaskazini. 2019 nikasema sasa hii itakuwaje. Mimi bado naona ngazi yangu, wacha nisonge mbele. Whereby niliweza kudevelop interest ya kuvai kiti cha MP Kuresoi North Constituency. With as much as nilipata pingamizi kubwa sana nikielezewa ya kwamba utawezaje, utatoa wapi pesa ya kufanya campaign. Kafika saa time aliniambia nataka niache kiti niende MP. Nikamwambia ai utasana Chebush. Hivyo ndio nilimuuliza kwanza. Ako na do bado tuko chini. Alafu akaniambia ni kweli ngojea kwanza. Nitawezana naye. Nikamwambia kama utawezana nayo ni sawa. Kwenye uchaguzi mdogo wa chama cha UDA, Mutai alimbwaga mbunge Moses Cheboi ambaye pia alikuwa naibu spika wa bunge la kitaifa. Miezi mitatu baadaye kwenye uchaguzi mkuu, Mutai alimbwaga tena Cheboi ambaye alikuwa amehudumu mara tatu kama mbunge. I was campaigning using tractors. Ile msafara yote yenye nilitengeneza mimi ilikuwa ya tractors peke yake. Mahali ambapo nilipata marafiki, mtu anakuambia ndio hii tinga nimekupea, nimeweka mpaka mafuta. Enda tumia Mutai. Kwa hii election ilikuwa inakuja tukihitaji mabadiliko. Juu tulikuwa tumebaki nyuma kimaendeleo. Hata venye umepitia hapo umeona mabarabara venye iko ni mbaya, haipitiki. Shule ziko mbali mbali na ziko chini. Tumefanya sana kazi pamoja katika hii msitu wetu hapa karibu. Ya kwamba tulifanya kazi ngumu sana. Huku wabunge wateule wa bunge la 13 wakitarajiwa kutambulishwa Alhamisi na Ijumaa wiki hii, Alfred Mutai ni miongoni mwa wale wanaoingia kwa bunge la kitaifa kwa mara ya kwanza. Mutai amepanda ngazi kutoka kuwa mchuuzi wa makaa hadi mwakilishi wadi na sasa mbunge mteule. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, Kuresoi Kaskazini.